Ndugu mzazi, karibu Busegwe High School. Hii ni shule pekee ya wasichana inayomilikiwa na kanisa la Adventist wa Sabato, Jimbo la Mara. Shule hii inapatikana wilayani Butiama, kilomita chache tu kutoka makumbusho ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Shule imezungukwa na miti yenye vivuli vizuri, yenye mazingira tulivu kwa mwanao kujisomea awapo shuleni. Shule ina miundombinu mizuri, maktaba ya kisasa na inafundisha kompyuta. Mwanao atapata fursa ya kupata elimu ya kimwili, kiroho na kijamii pia. Shule ina nafasi chache sana kwa michepuo ya sayansi, sanaa na biashara. Pia nafasi ni chache kwa wanaohamia kwa kidato cha kwanza, cha tatu na cha tano. Programu za Preform 1 zitaanza kuanzia tarehe 15 ya mwezi wa 9 hadi tarehe 20 ya mwezi wa 12, 2023. Shule imekuwa inafanya vizuri na kuwa miongoni mwa tatu bora wilaya kwa matokeo ya mwaka 2021, 2022. Unangoja nini mzazi? Unasubiri nini mzazi? Shule imetoa ofa kwa Preform 1. Hivyo shule itamlipia mwanao godoro awapo shuleni. Mlete mwanao Busegwe Girls leo kwa malezi bora ya wasichana. Busegwe Girls High School, shule wasichana pekee inayomilikiwa na kanisa la Adventist wa Sabato Tanzania, inakukaribisha mzazi na mlezi kumleta mwanao Busegwe High School. Shule inapatikana wilayani Butiama, kilomita chache kutoka makumbusho ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Shule imezungukwa na miti mizuri yenye vivuli, ni mazingira tulivu kwa mwanao kujisomea awapo shuleni.